Bigi sikia nikwambie, wewe hujajua tu
pale hicho ni kuatai kafule maza mangu. Sasa mashine ndio kutumia mchanga. Mimi nimekosa panga hapa. Ukikosa panga tu gani mwanangu wewe? Wewe ajali kazini mwanangu, kamata mchanga, weka mchanga tu kwa report do sepe. Sababu unajituma rais. Good vipi? Safi. Samahani ndugu zangu. Naomba kukuuliza. Hapa nilipokaa hapa kuna mshikaji mmoja huwa anapendaga sana kukaa hapa. Jamaa mmoja ukimwona pole. Hala jina. Yaani kweli ni swali gumu sana kwa mtu ambaye mimi sina jina. Lakini wengi wanamfahamu ana anapenda kukaa maeneo haya. Ni mweusi mpole mpole hivi ni kumuona hivi. Oya oya oya. Sikia wewe sikia. Usitaki niamini kwamba Vaeleni wote. Kumbe tabia zenu ndio hizo, si ndio? Nikatae basi. Sikiza bigi. Kumshikaja na akili. Ana ongea pumba. Asikizana nakemea watu walio fugarasi wana akili. Sio jina male si la kirube. Hebu na kwamba usepe kwanza. Naomba mkupigia sikikao chetu hapa. Wewe mwanangu wewe. Watu waujua sasa hivi wanatafuta maisha yao, sio kutafuta maisha yetu. Wewe mwanangu kwanza umetukuta tu na mambo yetu hapo na kuja unatuuliza. Babu cheke au tukuanzishie. Hapa basi basi. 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 Leo unajua tunapanga mambo yetu hapa. Nenda. Sio ni chana naye. Ndezi mazungua. Oh kama vile blobongi. I'm going to go to the house. Nina haja ya kumfuata tena. Nijue ni kipi kinachomchanganya. Inakuwaje na ni nini yuko hivi? Lazima nipate ukweli. Nikiwezekana nisaidie. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Nini unatafuta kwangu? Unajua utajiuliza maswali mengi sana kwa nini. Lakini nimegundua. Na mimi ndio naweza nikawa msaada. Na kitu ambacho kinakusumbua wewe au linalokusumbua wewe tatizo kubwa la siku. Una psychologia. Hiyo ni sauti ya nini? Asante kwa swali zuri. Lakini hiyo ni sauti. Kila sauti ina chanzo chake. Na hii ndio chanzo cha sauti ya chuma. Binadamu mwisho siku itafikia hivyo alivyo. Kikubwa sasa hivi aule. Yes. Wataji ukana kwa sababu sasa wanatakiwa waende shule. Kwa sababu sio kwa sababu eti wamefail la saa 7 au ndo wasiendelee. Na muda mfupi tu watakiwa waanze kusoma. Ndio. Mimi nimefikiria sana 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 sababu hata wazee wetu waitwambia hivyo. Na imani wakisoma hawa sio watusaidia. Mimi nichukiamua mimi hawa wasome. Kweli mtasanti. Cha msingi kama ulivyosema. Hawa watoto kinachotakiwa kwa sasa wapate elimu tu warudi shule. Basi kiufupi kabisa kipanga eh? Na kujua sana wewe mkorofi Kasimu muda mwingine utakuwa unamtia makonzi sawa. Bila kaka unaweza kwenda lakini utukumbuke sisi. Mimi kila siku nitakuwa narudi hapo eh sometimes unakuja shimeji yenu sometimes mimi ndio ina tatizo sawa. Hapo shimeji yenu mwelewa flip pole sana umeelewa sawa. Basi sawa mimi najiandaa nda hapa au lefu. Sawa. Haya tunaanza. Sawa. Ni poka. Sasa leo tunakwenda tu mara moja tunapokea mpenzi wangu na mpenzi wangu.
Hivi, kwa nini unataka kwenda na mimi? Twende wote. Yaani hapa tu unataka kwenda na mimi kwa sababu gani? Basi sasa swala nyingine swala kulipa deni mama yangu. Tunakula nalipa tu mara moja mimi narudi. Dakika tatu mimi nipo hapa nyumbani. Ninavyokujua wewe ukiondoka hapa masaa 4 matano. Hamna, siwezi kufanya hivyo. Mimi narudi sasa hivi mama yangu, nalipa tunarudi. Hapo nyuma wewe unadhani mimi nitakaa? Hivi, kwa nini unataka kuongozana na mimi? Au mimi mbaya sitaki kuongozana naye? Hamna. Wewe unajua kabisa kama ndio kioo changu. Naenda tu mara moja nalipa narudi. Anaimisha. Pamela mbaya, yule binti mbaya. Kamfanya ndimbwa sio kama nini. Ndimbwa na Pamela wanapendana wale, ndio maana yuko. Wanapendana wapi ndugu yangu? Maji, ndimbwa. Sokoni, ndimbwa. Kila kitu ndimbwa, afiki kuna mapenzi gani? Mapenzi ya. Kamfanya kama vile kama ndimbwa na Pamela wale wanapendana. Wanapendana wapi ndugu yangu? Mapenzi Zanzibar, lakini hata huko Zanzibar sio kama hivyo. Ah, Zanzibar si tofauti na huko bara. Wewe vipi ndondo? Kuna mapenzi kina mna mapenzi huko, lakini hao wanaoishi huko Zanzibar wafanyi hivyo. Ha? Ni mchezo ya kwa hino, watu wanapangana tu hivi kama network. Kwa mbikini, yule atakuwa Pamela dada hako, sige kono. Haa, dada mgu hivi. Mchezo ya kwa hino, zazibu, watu wanapangana hivi kama network. Itakuwa msukule wewe. Thank you.
maisha tu. Maisha hapi mwanangu. Sasa nguzimu. Wewe mwanangu tangia upate ghetto sababu mbadilika sana yani. Yaani sana. Na ghetto mbona kawaida? Mwanangu wewe ng'ande sasa hivi. Ng'ande mimi? Wewe hapo ng'ande. Mimi ng'ande? Eh. Wewe ng'ande umefungiwa ndani na mtoto. Sasa ng'ande vipi na kati najishughulisha, najituma, najishughulisha, sijui naangaika ili mali tu nipate riziki yangu na kuaje tena ng'ande. Sio kweli. Soko ni vipi? Kwa sababu makwenda tuliko tunahangaika wote lakini sasa hivi umetuacha sana. Nani umetuacha? Nilikuwa nafanya shughuli na nyinyi napiga harakati na nyinyi lakini napiga harakati na nyinyi sijatoka. Nimeambiwa wapi napiga harakati na toboa. Sasa kwa nini nitakuwa ubazi wote? Sasa ima ni ubazi wote na kutoboa toboa. Wewe sasa hivi umeweka ndani na mtoto. Sasa nimeweka ndani mimi nimeweka ndani. Naa. Zako mimi nazo wewe usiniambie chochote mimi nakuelewa hasa hiyo. Wewe sasa hivi niande. Sasa mbona ngani swala ungande rafiki yangu kwa sababu sikuelewi. Ndio hivyo sasa kwa lazima ninganganie kwa sababu sasa hivi ndivyo kwa maisha yako alivyo hivyo. Hata kama ukibisha. Sikia, coming out, coming out. Mingani, ngande. Mimi shazoea nyinyi waswahili rafiki yangu. Usione vile via tu kidogo basi chakua tatizo ke poa mingani. Heshi. Hata kama ukasirika. Now, mke wangu. Mwanje ni wangu. Mwanje ni wangu. Katika hali tuliona ya maisha yetu. Ndiyo. Na wewe, suku ndia dati sana. Uone taibu kusema natoka dukani. Yaani mimi nimetoka hapa, nimekufuatia mpaka dukani kule nimeenda kuulizia hujafika. Duka gani uona tu? Hapana, mimi nimetoka dukani pale napodaiwa, nimeenda nimelipa na nimerudi sasa hivi. Ah, kumbe ndo maana ukotaka kwenda na mimi. Ndio eh? Sio hivyo. Mimi kipindi naondoka mimi nakuona. Mimi nipo mbele wewe upo nyuma unasalandia. Unaenda mimi mwisho siku nilipokuona tu nikakuchenga huko ukanda kipango wako. Nimefika dukani pia nikaambiwa kwa mzee pale kuja na pia alinizia chakula kwa chakula pia amna. Hata mimi nimuulizie ni kama chakula bado hajaenda kununua vyakula, si ndio? Kweli. Thank you.
jikoni kabisa uzo wengi. Yani asubuhi, mchana, usiku. Mana ikani ndugu yangu vipi? Dondo. Tabe. Unajua haya maisha ndugu yangu. Kweli. Na katika maisha watakuwa tuzunguke, tutafute kwa sababu kule nyumbani mimi na mtoto wa mtu alikuwa hala asubuhi, mchana. Nitakokaa kila siku tukiwa tunaonana mimi hapa. Je, kule mzangu atakwenda shule? Sana. So, ndimbwa. Yani wewe umekaa kama ulikuwa rimbwata. Asubuhi ndani, na kiwewe, kila kitu ndugu yangu. Sio kama una kazi yoyote muda wote ndani ndugu yangu unaganda ndani. Ndio kashaanza. Nikitaba unaanza kukubali. Kwa maisha. Na msala kama yapo acha. Kwa ndondo ya muuzo kabisa. Hivi wewe kwa kile kutimamu ndondo. Hivi mimi wewe nataka mimi nikae nikufikirie. Sio Pamela nini wala nini. Pamela kwanza mimi ni mchumba wangu eh. Lakini mke wangu mtarajiwa. Pili mimi sitesi mwanamke, mimi nalea, mimi mzalamu, wazalamu sisi tunalea wanawake. Sio kwa nyinyi Wazanzibar. Nyinyi Wazanzibar wanawake nyinyi mnateza. Leo kaza hivi. Mimi ndo mnampenda ndo maana kila kitu kipo sawa. Wewe vipi bwana wewe? Wewe sio kwa unampenda ni anaingia kile kwali mbata sio bure ndugu yangu. Hiyo rimbata ndugu yangu unachozungumza sio unalea mimi sio mnapendana sio hivyo sisi sote tunajua. Unajua mimi wewe nilijua unaongea kwa msingi. Wewe unaongea kwa kijinga. Mimi nikiwa rimbata kwa mfumo tu nikiwa rimbata. Anamtesa yule mwanamke anamtesa. Si huyu vipi? Tabe mwanangu. Huyu jamaa wewe ongea na wewe mjinga mzee. Bosi la ndio ndio mshamzoea hapa kila siku naye hapa. Fresh ndimbo mwanangu baadaye. Sikiza nikwambie. Wewe kama unachangia na yule anapotea yule ndugu yangu. Anapotea. Unapenda kuingia hapa. Mimi nakwambia tuko hapa hapa. Unapenda kuingia hapa. Anapotea yule. Sisi hatusomi sasa na sasa tunataka kusoma pia. Sikia mtogo wangu nikwambie. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Mzunguko wa maisha umekuwa mgumu sana. Nitajitahidi. Nitaongea na ndimbwa. Sawa. Na mtasoma tu. Sawa. Baza au nyie mnataka sasa tusisome tunakosa haki ya msingi kwetu. Au nyie mnataka tukwekaa nyie brother.
Tunataka tuwasaidie. Sijali wadogo zangu. Nitahakikisha mtapata haki ya msingi kama wanavyopata watoto wengine. Mtasoma kwa sababu sisi hatukusoma. Na nyinyi msiposoma, nani atamwokoa mwenzie? Sawa. Mtahakikisha mtasoma, mtapata elimu na mtapata haki ya msingi kama wanavyopata watoto wengine, na mtasimama katika mstari ulionyoka kama wanavyosimama watoto wengine, na njia yenu naamini Mwenyezi Mungu atainyosha tu. Mwenyezi Mungu ataleta heri kwenu. Mtasoma kama wanavyosoma wengine. Mtajitahidi, sawa? Kaka, au mnataka sisi tutembee mitaani? Watoko zangu, amini, amtotembea mitaani kama wanavyotembea wengine. Mtapita panakutakiwa kupita binadamu kama wanavyopita binadamu wengine. Mtasoma kama wanavyosoma wengine, kwa sababu mimi sikusoma, sikupata elimu. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa mpate elimu iliyosimama. Naamini mtatusaidia tu. Sawa sawa. Kini blaza, unatakuwa umwambie blaza Ndimbwa na sisi tunataka tusome. Msijali Ndimbwa, nitaongea naye tu, maana blaza Ndimbwa ametusahau sana. Sawa sawa. Kila siku gani nadagia, kila siku gani mimi nimechoka maisha. Kwanza maisha ya mimi siyawezi, yani nishinda. Angalau basi siku moja moja tu na sisi tunakula gani na nyama. Kila siku dagia baba, nimechoka. Sawa, usijali. Najua leo tu, lakini kesho kisha kutwa Mungu akipenda basi utakula unachotaka kula. Sana
Kiki kaili. Kiki kakaji kona. I'm going to go to the house. Tulianza kuishi, tulikaa na tukayapanga maisha yetu pamoja. Na tulizunguka sana afu mwisho tukaamua tuishi pamoja baadaye kufikia wiki nane. Sasa basi kuna kitu kimetokea baadaye jana, umeona? Tunakula ugali na dagaa mzangu akasusa. Awali ya mwanzo alikuwa anakula chochote hata ugali na chumvi alikuwa tunakula, tunacheka, tunafurahi na maisha yetu. Lakini jana amekataa kula ugali na dagaa na bado hapo kuna maneno akayaongea ndio amenichanganya zaidi kuniambia tu oh, wenzangu wanakula vizuri, wanapika mayai. Si itakuwa dada wa nyumba ya chumba cha nje hapa, labda si dada ndo atakuwa na mwalimu. Mpango wangu ana shina blaza mimi, wenzangu wanakula vizuri ndo ana mwalimu, sijui ana. Unajua mimi nakosa amani. Sikiza ndimo ngombe kitu kimoja. Unajua siku hizo wanawake wanakosa kula vizuri hivi kupendeza. Pendeza. Unajua chips hivi. Kwa mimi nakushauri yani ongeza bidii, leo namletea hivi vitu vizuri. Mbona mambo yanaenda sawa tu? Kambi. Hapo ndo shamshauri. Huyo mwanamke wewe hakupendi. Unasikia? Huyo mwanamke sisi kwa Zanzibar wana, kama wanawake kama kupadaga matembele kila aina mboga takataka zote wanakula. Lakini mwanamke hana mapenzi ya kweli wewe. Kikweli hasi kwamba hakupendi. Mimi nakwambia. Sasa labda ndondo ni yangu hapa nini ni swala kunisikia swala zima ile hapa sababu ni ndugu zangu. Niamini ndugu zangu. Kwa tawe pia una mtu ileweza kutia swala kama hiyo. Tukua tuanze unanishauri. Sasa hapo unishauri. Sasa hayo mambo sio. Mwanzaki anakula chipsi, mwanzaki ayo soma mpenzi wangu nakwambia. Huyo mwanamke wewe kakupa limbwata. Hilo limbwata tu hakuna jingine lolote. Sasa tabe, sasa limbwata linakujaje labda hapa, eh? Sikiza ndimbo. Huyo atazidi kukuchanganya tu kwa sababu baada ya kushauri vitu vizuri naye anazidi kuongeza kuleta matatizo yake yani. Sasa ndondo unajua wewe una mtu na wewe swali endelee kutokea swala la familia. Mimi na yeye tukae tu discuss. Wewe oh, limbwata. Sasa limbwata ni yule limbwata linatokea wapi? Eh? Limbwata linatokea wapi sasa ndondo? Mimi nakwambia. Hata kufanya kama sizeta mwanamke. Mapenzi ya kweli hamna hapo. Akatae dagala nini? Sawa, mimi nashukuru. Unaona chuma nini unatafuta nini? Na mimi nakuheshimu, unaona? Alafu nimefika hapa kwenye ndugu zangu rafiki zangu karibuni. Nimekuwa kwa mbali swala langu la kifamilia. Lakini kwa sababu na wewe unashauri na kwa unanisikia. Mimi sio sikujua libwata, ningo limpata kwa lipi? Eh? Swala kawaida tumekaa tu discuss kwa moja. Hao wengine wanafanya kama jamaa na kudala nini? Nikajua labda mwanzo anaongea kwa maana kwenu kwenu wanawake wanakula hivi hivi sawa. Huyu kwa sababu na wewe libwata. Wewe una yangu na mimi, si ndio? Sawa, haina noma fresh. Eh, fresh ndimbo kama ulivyokuambia bwana. Na wewe tunazinga. Wewe usimshauri wewe mwanamke amtaki yule. Baada kumshauri vizuri. Anapotea mimi narudi anapotea yule. Yale yako. Ngoja nikuache tu ndondo.
Mimi rafiki yangu mapenzi mapenzi gani haya? Yote mtu anakataa dagaa. Ah, yaliye. Wewe acha. Niambie ambacho kitu ambacho ninachokuuliza wewe. Na mimi nataka nisome. Sasa kipanga, usiwala kusoma tulimwambia kaka aule. Yeye ataenda kuongea na kaka Ndimbwa. Mimi kila siku naona wanangu wapita babana wanaenda shule. Wajigana na mimi na nisome. Sikiliza kipanga. Sio wewe peke yako unataka kusoma, hata mimi pia nataka kusoma. Au kwa ajili wao kusoma. Nazani yetu zisome. Nazani kwa kutuko nisharimu. Kubali. Msilie sana. Sawa. Mimi nataka kusoma. Inauma sana. Kabla za Ndimbwa ndo kukubaliana kabisa na swala zima sisi kutembea mtaani. Hapana. Mpaka sasa hivi nashindwa kumwelewa Ndimbwa. Sijui amepatwa na nini? Sijui ameshikwa na nini juu yenu nyinyi watoto? Ni kitu gani ambacho kilichomfanya Ndimbwa hayo awe hivyo kuhusu nyinyi watoto? Nashindwa kuelewa. Nashindwa kupata jibu. Nashindwa kujua kwa nini Ndimbwa anakuwa hivi juu yenu nyinyi watoto. Naomba msilie. Sawa. Pesa tukakupatia pesa na zile pesa tumetoa kodi za wapangaji ndio tumekupatia wewe. Sasa je, hizo pesa mimi nilizotaka umefanyia kitu gani cha maana? Kaka, kwanza kabisa mimi kuna mambo yangu nimeyafanya, alafu pia nilipa kodi ya nyumba na nilibakia na nyumba mwenzako. Mwenzako? Mwenzako yupi? Pacha wako? Mwenzako yupi? Semeje. Eh. Nimechoka. Hivi wewe? Eh? Amida, hayo ni mapenzi gani? Au mapenzi yao umeona wapi? Kwamba wewe unatoa pesa mfukoni unampa mwanaume. Mwanaume mwenyewe kula kulala sio kufanya kazi. Ufikia hata kufanya nini cha maana? Zaidi ni pesa tunayo ataenda kuzionga kama ulivomuonga. Kuwa na akili mdogo wangu ya maisha. Lakini kaka, maisha kusaidiana. Leo yeye kesho mimi. Na sikumpa pesa kwa sababu ya
Umbo moja kwa moja tu. Pesa imechukua na izungushie alafu atairudisha. Mbaya gani sasa? Aizungushe, aiondo sister, sisi hapa haituhusu. Mama hela tushakupa, hatukupi tena hela. Mimi kaka hela yangu ya kodi samani. Bora tuzungushe kibanda hiki tupake rangi king'ae, hata tukiongeza kodi watu wanajua nyumba angalau nzuri. Kuliko kumpa bibi huyu aipeleke huko hela kwenye yondo sister huko. Niko kweli siri. Lakini kaka, maana wote mengi ya mimi. Maana mengi wakati hii nyumba sisi mali yetu sote na mimi pia nikiwemo. Naona nyinyi kama ndani mnanyanyasa sana, sio kusema mimi ndio yatima sana mu ndani. Sisi hatukunyanyasi. Ila sisi tunakwambia ukweli wewe na akili, yule mwanaume tu huwezi kujua kutoka nje hapo anafanya nini. Sawa. Kwanza watu wote tukionga, hii nyumba itakuwaje? Itabaki kuwa nyumba? Maana kesi itabomoka. Kila mtu akipata hela anaenda kuonga. Kuna nini tena? Sasa kuanzia leo mimi naondoka sasa, lakini sitakuja tena kwa duniani. Kwa uyatima huo kuna. Nenda bwana wewe. Uyatima una wasi una ndugu upande wa mume, uyatima unatoka wapi? Sasa uyatima unakujaje? Nenda. Jamani. Ndio kweli. Alogwa. Sio bure ni kila kichawi kabisa yule. Kodi kapewa juzi. Bwana kaenda kuionga. Leo anapata hela nyingi. Umeona? Jamani. Umeona wapi dada? Yaani kusukwa majina atakapotoka. Ah! Yule atakuwa ndoto. Yani sikani sijui ndimbwa kitu gani kilichomkuta sijui. Kwa nini yani? Tabe. Ndimbwa. Ndimbwa mimi simuelewi. Kuhusiana na wale watoto.
Simuelewi kabisa ni Ndimbwa kuhusiana na wale watoto. Wale watoto walikuwa nalia sana. Wananiambia kila kitu wale watoto. Kwa sababu Ndimbwa ndilichukua jukumu la wale watoto kuwasomesha. Na wale watoto wanahitaji kusoma. Wanahitaji kupata malezi kama wanapopata watoto wengine. Lakini ya ule, uo ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ndio unachangia kila kitu unajua. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Tame. Kweli ugumu wa maisha unajulikana. Lakini si kwa hivyo unavyosema wewe. Si kwa hivyo. Mimi najua kuna kitu. Amini usiamini, kuna kitu tu, sio bure. Kwa nini watoto sipate elimu? Au wewe unaona sawa watu wanapofanya Ndimbwa? Wale watoto kukosa elimu. Inawezekana maisha yanachanganya, maisha magumu sasa hivi ndio huyo. Tabia unasemaje? Wewe una matatizo. Unaona mtetea sana Ndimbwa. Unaona kila rais tu anapofanya yeye. Sasa nakwambiaje kuna kitu. Nacho kitu unajifanya ukijui. Sawa. Amini usiamini, Tabe, Ndimbwa ameshikwa. Yaani yule mwanamke wake Pamela ndio alomshika Ndimbwa. Lakini haya masuala ya kushikwa kwa Ndimbwa si hayatuhusu. Unasemaje? Nitafikisha tu ujumbe kwamba watoto wanatakiwa waende shule. Yaani mimi mdamwingine Ndimbwa nashindwa kumuelewa. Yaani sijui ubongo wake umeganda. Mimi nahisi Ndimbwa ubongo wake utakuwa umeganda sio bure. Na inabidi amwagiwe maji ili uganduke. Kwa sababu yule mwanamke amemshika kichwa chake. Na ndio maana Ndimbwa ubongo wake umeganda. Ndimbwa anamsikiliza sana Pamela. Ndimbwa leo akofanyia hivi wale watoto. Na wale watoto wanahitaji elimu. Wale watoto wanahitaji kusoma. Kama wanapotaka wanaposoma watoto wengine. Sikiza bwana ule. Mimi naona haya mambo hayatuhusu. Mimi nitafikisha tu ujumbe kwamba watoto wanatakiwa waende shule. Eh. Mimi naenda. Eh. Ila amini usiamini. Amini ninachokwambia Tabe. Ndimbwa ubongo wake umeganda. Lazima magiwe maji ubongo wa Ndimbwa uganduke. Lazima magiwe maji ubongo wake uganduke. Yule mwanamke amemshika Pamela. Amemshika kabisa. Yaani Ndimbwa yuko pwi. Kashikwa na yule mwanamke. Pumbafu mtu. Kwa simu yangu niende. Na maana nikirudi nitakusema nimeshapungua. Mr. Gombana. Sawa. Tambua mimi pia ninako tuna pia napendwa. Tusitesane bure kwa ajili ya mapenzi. Chizi kwa sababu nampenda au? Sio hivyo. Nini? Ni kwa nini nilikuwa chizi? Usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia jana. Nilikuta message kibao za mapenzi za wanawake. Wanawake tofauti tofauti. Aya.
Sasa kwa hilo ndo lilo kuchanganya? Kile ndo kutipufanya sikijui ya. Sio kuchanganyikiwa cha kufanya pia sikijui. Wewe sema ulimnunulia nini? Sio ulimnunulia ya chati na watu au? Asa unataka chati na yeye peke yake? Nini maana ya simu? Sasa hapo bado. Zile hela ulizomuonga, utamkuta anaingia nazo guest na mwanamke na nenda kumuonga hela vile vile. Wewe upo unatungua macho. Dada mimi na shida sana. Natoka huko na shida zangu nasema nenda nyumbani. Kimbilie kwenye ndo hapa, ni hapa ndo kwa moto. Huko kwa moto, hapa kwa moto sijui ta niende wapi. Na joto lake alipoi hata kwa mvua shoga yangu. Aha. Kwa hiyo unafanya kai. Lakini mimi ni kwambie. Yaani hapa nimekuja naje kuambia kama mimi mpaka sasa hivi nimerudi nyumbani kabisa hapa. Umerudi wapi? Hapa shoga yangu urudi. Shoga yangu hapa urudi. Ehe, unaitika? Hapa nyanyua miguu yako mama kwa mumeo. Hivi wewe una ndugu? Ndugu wa mume una? Wifi una, mama mkwe una? Uje kutuletea sema tatizo ya nini? Suru tuchamba sisi pale ukatona sisi ndugu zako. Tunakwambia hili usikie. Sasa mama hapa ukitaka kurudi, kabebe ile simu ilete, alafu kabebe na zile hela zote tulizokukabidhi hapa. Ukazibebe zote kama zilivyo uzilete hapa. Hapa utakaa. Lakini dada, kumbuka sisi tuko watatu. Afu mimi naye mwanamke, wanawake. Ila kuna mwanaume ndio mwanamuzi mkushi. Oh. Rafiki kaka yangu hawezi kunifukuza. Nitakuongopea shoga yangu. Nitakuongopea. Kwanza nenda, huyo kaka yako onana naye huko, mjadiliane. Ila sio kwa kuja hapa eti umerudi, umehamia. Aka, sio tuchambua hapa watu wawili. Watu wazima kwa tutoanishai. Ukatona tuna akili nzuri. Leo huyo kwatu sisi tukusaidie. Amna shoga yangu fanya. Nenda mpaka sikuamini imejiua na ninginia juu utafurahi. Basi wewe ungana. Kufa shoga yangu, kufa. Takufanya nini? Kufa tu shoga yangu. Sijaona mie. Mapenzi. Aliona wapi au mapenzi? Yaani ndo kaanza au? Mbona sielewi? Kwa bwana yake mwenyewe. Sio apira la sio amo. Jamani. Hapana. Na wewe ulichukua jukumu lote la kusema utawasaidia hawa watoto. Hawa watoto watasoma. Lakini mpaka sasa hivi sielewi chochote. Auli. Unajua unanipanda sana kichwani. Afumbuka mimi na akili timamu na pia mimi najielewa. Yaani kuja kwangu mimi kuwaletea chakula isiwe shida. Umeelewa? Kumbukeni mambo yangu hayakuwa sawa. Afu kingine mimi na mtu namlisha nyumbani kule. Yule mwanamke ndio yule mwanamke kaka amekushika. Unasemaje? Kwa sababu wewe hukua hivyo, umebadilika kakaangu. Naona unanipanda kichwani, si ndio? Kumbuka mimi ni kakaako wewe. Unaelewa eh? Mimi ni kakaako, utakuwa umeniheshimu. Swala ndio nitajua mimi. Afu siku nyingine ukiongea utakuwa unajua unaongea na nani. Siku nyingine nitakufanya kitu kibaya, umenisikia? Kwa blaza, nimefanya makosa kukwambia. Nimefanya makosa wewe kukwambia umeshikwa na yule mwanamke. Ah, mbona kuongea dodo wewe sio mimi? Mjinga wewe. Siku nyingine nitakuharibu, mpumbavu. Blaza, yule mwanamke ni kibini fitina. Yule mwanamke sio mtu mzuri. Yule mwanamke amekufanya wewe ushinde kuwahudumia wadogo zako, ushinde kuwalea watoto wako katika mandhari yanayotakiwa. Watoto hawasomi. Yote kwa ajili ya yule mwanamke Pamela. Sasa kama unaendelea na Pamela yako, endelea nayo. Mjinga wewe. Lakini kaka, muda mwingine unafanya makosa. Ah, siku nyingine usiongee wewe ujinga, mpumbavu. Kwa kushikwa na yule mwanamke. Yule kiburushuti amekushika unaongea maneno yote hayo. Endelea naye. Endelea naye. Ya wewe unampenda sana Pamela. Sasa endelea naye huyo Pamela. Atakusaidia. Unampenda Pamela, atakusaidia kaka. Hamna mwanangu, yeye anasema shambikupata hiki sana. Kio kiangalia la maneno na mambo yanaenda vile vile. Ah, badiliki. Mwana ndugu yangu kashaka kosa. Kana mwanangu, amna, sio nimeanza shaji. Mwalimu mmoja pale nyumbani. Yaani demu yake mpangaji mwenzangu chumba cha pili hapa duli. Ah. Ya. Ni demu ambaye mpangaji mwenzio pale chumba cha pili. Mara kachumba. Mara si kanikonyeza. Mara kaomba namba za simu. Yaani na hapa yeye ndo ananitumia message yeye anawish kulala na mimi. Yaani mimi mpaka najishtukia mpaka naona no. Sasa ndo kwambia mwanao. Yaani wewe jinsi ulivyo na matugu yako. Yeah. Lazima mtu yote adate yani. Unajua? Sasa wewe mtu kama wewe hapo usicheleweshe. Muta, chamata, piga mambo. Ndio. Mchukulie faka.
ujue kawaida ma sister do wako na mabraza menile lazima ajibonge bonge sana. Sasa hivi ndipo tu ukimwacha lazima kuseme mitaani kwa kupita kwenye kidole yule yule na msingi kamata kija kawaida chapa era hivyo. Kipya kabisa. Sikiza nikwambie. Niko na mtoto wangu hivi na ndimbo. Unasikia? Tunafika mitaa kati hapa. Daguemo hapa. Guest. Uso na macho. Juu na Pamela. Naambia ndimbo ndimbo mzigo ule. Muangalie jamaa anasema na guest na mshikaji. Oh, sie. Mara huyo kaniacha. Ngoja nile nyumbani nikamwangalie. Ana shughuli. So kweli bwana, Pamela hizi kumfanyia hivyo ndimbo. Mbele ya macho yangu naye mwenye yupo. Sio yeye anaweza kufanya hivyo bana. Sio mbaya ndugu yangu, hivi life. Ah. Hivi bila shame. Baby na baby mbaya mimi. Sio kweli. Alafu ndo mbaya mbaya ashakustukia. Mbaya mimi. Ndio. Mbele mbele nani? Ndimbo asema mimi mbaya. Tumidi kesho. Ah, tumidi watu. Yes, it's a deal. It's a deal.
kupoteza, si ndo maana yake. Au nifanyia kitu gani labda vipi mpaka hapo kunifanyia hivyo kunifanyia sasa hivi yani. Kama unifanyaje mbona sielewi ndimbo usiniambie tu kweli. Sasa. Lakini sasa kwa unifanyia hivi mimi yani. Mimi na kitu gani labda mimi nimemfanyia mimi mpaka mimi yani mimi. Niambie kwa kufanya nini mbona sikuelewi unalia moja kwa moja ongea basi. Ele mke wangu mimi. Kumbe kitu. Yani hapo kama picha ndo kwanza trailer. Uwe. Mkanda hii bado. Salama jikubwa ni uniambie tu na kufanya nini. Kumbe ishara ya kitu kwako. Kumbe ya maujuzi. Yani mimi ya kwenye. Sina shida. Chipsi, nyama, mimi. Hapo itakuwa.
Thank you.